believe sai sai tutakosana kijana cross mwaraka bwana ndio bwana mfanye nini kubwa kijana tusikosane kwa ajili hiyo simu tafadhali toa simu ndio video delete ni video gani unasema wewe toa hiyo simu yako kisha toa video ndaziona video yenyewe ndio tutakosana yes my good people aya leo ni kama stock studio mzee umesema stock huko mimi nikwambia kama nikuniita ukiniita mimi nakuanga number 1 kabisa sababu mimi najuanga unga napanza kutoka kwenu so ukinipigia simu I have to come yes naona uko na mgeni kabisa yes guys tumekuwa na OCS hapa akaniambia dakika 10 atarudi na nikiangalia ni kama amerudi na nikiangalia naona maua karibu na yeye na sijui anataka kuniambia nini jua sometimes tunaambiango it is good unasikiza wazee ndio pia unaona kama kuna kitu utajifunza kutoka kwao Yes, dakika 10 hata hazijaisha mzee. Kwani ulikuwa umeacha gari ya pale? Sasa sinia def. Mimi nimerudi tena. Umerudi. Nimerudi. Wewe tumeniambia kutoka. Nimerudi. Kwa sababu ule mwanamke niliandika nyumbani kama mfanya kazi. Huyo mwanamke. Mwanamke uliandika kama mfanya kazi? Mwani huyo? Yule anakaa Nyeri huyo. Ati? Yule mwanamke wa Nyeri huyo. Mama Mso? Mama Mso. Ni mtu ulikuwa umeandika kazi? Mtu nilikuwa nimeandika kazi. Sasa nimekuletea. Sasa nimekuletea. Yake. Beatrice. Sasa. Wewe ni mfanyikazi. Mama Mso? Sasa. Sinia Dave, ukae chini utulie. Usikie utamu ya maneno. Aki unachokula mambo mengine pia una. Yede yake. Unajua mimi ni OCS. Unajua mimi ni OCS. True. Mimi napendanga vitu mzuri mzuri mzuri. Respect la professionalism. Sasa yule mwanamke wa nyumbani huyo alikuwa ameandikwa. Huyo sio bibi yangu. Bibi yangu ndio huyu sasa. Umemwona ate? Na pia smile. Kabisa, huyu ndio bibi sasa. Hata yule mwenye alikuwa anasema sijui nini sasa ndio huyu sasa ndio bibi sasa nimleta. Mwambie. Sasa saa hii. So odia bibi yako huyu. Huyu ndio bibi yangu wa kwanza. Huko unajua. Toka lini? Umekaa naye miaka. Umekaa naye miaka kama 20. Unakosa je kujua bibi OCS. Unafaa kuwa unamjua. Bibi OCS. Kila mtu anamjua, kila mtu ananijua. Wewe unakosa je kunijua? Unajua ile kitu imenistua si hata ni kujua manini. But OCS is married. He is having 6 children. Hiyo ni makosa. Dev, unaongea nini mbele ya mke wangu? Unaongea ujiga gani? Mimi ndo bibi yake. Na tuko na hadi twins. Sawa. Twins. Hiyo ingine yenye unasema, well, labda ni ile watu huwa wanaeka lakini I'm the official one. Mimi ndo bibi ya OCS. Sina defu, hii kazi yako hii. Hii kazi yako kama utakuwa naifanya kiumakini, utakufuta kazi. Utakuharibia hii kazi. Mungu unafaa umfute, juu mtu akona mchezo. Akona mchezo kabisa. Na anatuharibia jina, unafaa umfute bebe. Utamfuta. Anatuharibia jina huyu. Utamfuta. Najua hivyo? Kabisa. Na atakuharibia hii kazi yako. Mbona lazima ani anataka ni kama anataka kutendea huo maid huyo. Unafaa umfuta. Unaona brother wangu mwenye nilikwambia? Huyu ni anafaa kuwe kazi. Anafaa afanye hiyo kazi yake. Huyu ako na mchezo. Brother wangu nakwambia amesoma. Amesoma na anaweza hii kazi. Juu anakuharibia jina bei. Kuharibia jina hiyo tutaharibike. Kwa sababu wewe unataka ni kama unaona yule mwanamke wa Nyeri huyo atio kwani mwenye nimeachiri kazi? Mwachiri mfanya kazi. Mfanyikazi tu kama wengine. Anaweza aje kukucha hapa kukulea. Aniende mahali huko ushago. Mimi sizi ndo ushago. Hata nataka tu muite akuja hapa. Okay, OCS. Napenda sana akuja hapa. Ajieleze. Na anirudishie mali yangu. Mali? Babe, mimi niko na shamba nyumbani 20 acres. Niko na gari. Niko na lori, niko na mang'ombe, sote. Mwanamke anachikamba nayo. Nataka akuje akueleze. Tulikuwa tumemwajiri. Sasa anachifanya DM ya? Kiaje?
Sasa nataka najua nimekuleta hapa, unajua watu wengi wanajua ngo mwanamke ndio bibia bibi yangu. Ati? Sasa wamekuwa kieneza rumors kila mahali, kila mahali. Paka Simia Devu anajua, anajua hivi. Sasa nimekuleta kwa studio tena, nilikuwa nimeenda nikakini nikasema waje nilete bibi yangu wa kwanza. Huyo ndio bibi ambaye najua ndiye anafaa chukua mali akae kwa yeye shamba. Aenda aendelea kichunga ya shamba. Huyo mwingine ni mate. Simjui. Tutafuta tu mwingine, tutamfukuza aende huko kwa mama. Sasa kama utaki kwenda ushago. Sisi ziende ushago. Tutafuta tu mfanye kazi nyingine. Kama hataki kukaa huko, tunaenda tumfukuze na vitu zake tumwekee hapo nje na carry bag na karatasi sijui atabeba aje na watoto wake wote atoke. Actually hata nimempea hadi nafasi anakaa mpaka na watoto wake kwangu. Na anakuja na anakaa. Alafu anaanza kufanya nini? Atoke tu aende. Tutafuta mwingine. Baby kitu mzuri naona. Fukuze huyo mwanamke ndiye aende vizuri. Ya kuono umekaa hapa hata kama ni wiki moja. Hapo mna misizi kukusha. Atakaa, atakaa kana wewe. Hapa na unless nitakuwa tunaenda once. Once kama. Nikwambia utakaa na wewe hata mwezi mmoja hapo. Hapana. Alafu hatuwezi enda kukaa. Fanya nini? Tuku? Hatuwezi. Kuhakikisha huyo mwanamke tumemfukuza. Hapana, tutaweka hadi security huko. Mimi mwenyewe nita make sure hata rudi huko. Security ni wewe na mimi. Takaa kaa hapo. Na si hata job yako iko kutao hapa na watu zienda ushago. Niko live saa hii. Hapana, tukae huku tu. Hata kina sisi tulikuwa tumepanga tunaenda Mombasa haki hati hapa na mimi yake sisi. Sasa Mombasa. Sikia, Mombasa tutaenda lakini nakwambia hivi. Unaona mimi Kenya nataka. Unajua huyu mwanamke anang'ang'ania mali yangu sana. Sasa ndio nimekuambia tuenda tumfukuze. Sawa. Mfukuza utamfukuza lakini wewe pia unajua wewe pia ukakaa hapo kidogo unajua wewe umekaa tumekaa town miaka mingi. Hapana mimi sizikaushaga mimi yangu yote iko. Nimekusikia hapo. Unaona? Hata wewe fanya hivi. Unajua wewe ndio ukakaa hapo hata kama ni mwezi mmoja. Tutafanya hivi, tutaenda tumfukuze, tutaacha security wa make sure tuambie asiwai hadi karibia ama kuonekana hata hiyo area. Asiwai, tutafute mwingine. Sasa mambo kama hiyo, unajua mimi nimekuja kuintroduce hapa kwa sababu huyu mwanamke alikuwa ametake advantage. Umesikia kitu kama hiyo? Na pia unafaa unisikie. Amefanya nini? Huyu mwanamke ameenda akisema ati mimi niko na ndoa yake si sita. Unaona? Na ameenda pao kwa studio. Ndio maana anakaza hii maneno. Wewe tu tumfukuze, ona sasa. Atakwambia hadi job yako. Hata ninaona ni kama anaendelea kuwa hata ni kama na hata huyu anamruhusu. Na huyu ndio tutafuta huyu Beatrice na hata huyu tutamfuta tuandike watu wengine. Usilete pride hapa. Hapana babe. Babe unasikia vile ananiambia? Usikie babe na kuelezea babe. Utafanya hivi. Mimi tena nikukuze. Unakuja kuleta pride hapa na mjadala mambo imekuwa. Wewe si ndio? Wewe umeokota wapi? Unafaa usikize usiku. Umeokota? Yaani unaangalia bibi yangu umesema nimeokota si ndio defu. Sikiza usiku. Bila kwanza kusumbua. Mimi tumkuze, tunaleta brother wangu, si ndio? Brother wangu ni anafanya. Tumleta lakini ndio ninakwambia hii babe, unaona? Unajua mimi ni OCS. Eh. Na niko na nguvu mingi sana. Sasa ni ukupeleka pale, unajua nataka pia ukae hapa. Ndia watu hii yale pia wakuona, eh na sisi hako na bidu mwingine mrembo sana. Eh lakini no. Babe, mimi be, hata tulikuwa na fikirianga. The longest naweza kaa huko, ni be 2 hours, mimi siwezi kaa huko. 2 hours, ya ina mi. Unajua mimi 2 hours, tutakuwa tunakaa na yeo hapo. Hizo 2 hours, tukitoka hapo, tutaenda Mombasa. Na tuchome manguo zake. Hizo nguo zote kwanza ni zingine hata ni mimi nampelekeanga zenye situmiangi za kitambo nampelekeanga avai. Nazichoma. Haizi enda nazo. Wanaharibia jina babe. Tena nimekuwa, sawa nimesikia. Lakini tazanya nye nimekuambia kuanzia leo. Saa hii. Huyo anaenda. Anaenda. Akisha aenda. Tutafute mwingine. Akisha aenda. Tazana la roundi na fall. Tuchanjaruke. Tatafuta mwanaume. Mwanaume mwenye. Akona watoto. Hapana. Ataleta pia watoto wake huko tena aleta na bibi yake. Unajua mwanaume haisikaa bila familia hapo. Basima akaa na bibi yake hapo. Najua ndio onekane hapo yeye bome iko na basi sasa sitaene pia ataanza vurugu pia yeye kama bibi. Hawezi leta vurugu. Unajua huyu ni mwanamke alikuwa amekaa hapo watu wakifikiria. Bibi wao ujui wanawake. Wao ujua mama wa shaua akiona pesa mingi, akiona nyumba kubwa kama hiyo yetu. Sasa naona tukisipofanya hivyo hizi vitu zitauzwa. Unaona? Jui mwanamke unajua amekaa hapo miaka mingi sana. Unajua ikiona kuna mume na iko na watoto, Mumeweka vizuri alafu anatufu. Toka alikuwa amenona, hata ukimwangalia hivi, alikuwa amechange. Hiyo hata amenona kwa sababu ya pesa yetu. Ni pesa yetu lakini tufanye hivi. Unajua wewe pia unafaa unisikize.
Yeah, no, mimi hata nataka tu ukae hapa bio uanze hata utoe viatu tembee tembee kwa hiyo compound. Yeah, utembee mkuu. Sasa utazoea town mimi aka yote. Na si tunaenda Mombasa. Majua acha nikwambie. Acha kuniaibisha. Kama mwanamke mzuri ndiye mwenye anasikia bwana yake usipende raha sana. Hapana, lakini sasa sisi hatuwezi ndio maisha yetu iko. Sikia. Maisha yetu, unajua maisha yetu ni ushaka, hata tikikufa utashika usaka. Sasa kenye utafanya, naona, sikia tu, kenye utafanya. Eh? Ataka. Ataka. Tukienda huko. Tukienda huko. Hata mimi natanunua gumboot. Hapana, mimi hapana. Mimi vizangu, mimi siwezi vaa gumboot. Ataka tuwe tulime shamba. Hapana, mimi siwezi lima, mimi siwezi. Sasa, so unisikia sasa. Unajua ukianza kuongea hivi, hiki mwanamke kitanyang'anya hii shamba. Hapana. Na ikinaendelea kuclaim ikisema hii shamba ni ya. Tunaweka security. Security hata tukiweka, lakini wewe pia unafaa uende hapo, eh? Ukaa chini ulime. Hata kitu. Acha mambo. Nini? Mbona una shida kukuona hapa kushikana kwa studio? Eh, kwani kuna makosa? Unasikia na wako mlikuwa. Hakuna makosa, si ni bwanangu. Kwa mama kusoma mambo ya shamba yake na huko. Si ndio hiyo? Tunaenda kufukuza huyo mwanamke mwenye anatuharibia jina. Tunaenda kufukuza. Aenda wapi? Aenda wapi? Hebu muulize. Mimi hata Kenya nataka sinya defu, sikia. Mose. Wacha nikwambie usiyes. Wacha kufanya mambo mengine kama mtu mwenda wazimu. Usiongeleshe bwanangu kwa tafadhali. Mpatie respect. Unafaa upewe respect. Sasa ukifanya unashikwaje mbele ya kamera? Kwani si ni bwanangu? Sinafaa kumshika. Sasa watoto wako wanaona. Ni bwanangu. Bibi mgani? Kuna msoo mdhoni hapa mdhoni. Wewe nimekuambia ni mfanyikazi au ni watoto wako? Nimewaajiri huko. Senior def. Ukitaka ukweli, itoa mama hapa. Wewe ni huyo ni mfanyakazi. Hey. Ni mfanyikazi hata kuambia tu. Ni jina tu anatuharibu. Wewe unaona angalia tu. Mimi si mtu wa kutembea na watu hata hawajielewi. Mwambie babe. Mwambie. Huyu ndio bibi yangu wa kwanza. Mwambie. Huyu ndiye anajua vile mimi nakaa. Labda anakaa na wao ndio maana hawezi elewa. Huyu. Huyu ni shida yake, kazi yake anaifanya vibaya. Tunamfuta, si ndio? Atamfuta, tutamharibia kazi. Tumharibie. Ndio mzuri. Sasa ndio nimekuambia babe. Kuanzia leo tunaenda nyumba. Eh, kumfukuza. Tunafukuza yule na tukakaa hapo. Pia acha kuleta mangatu. Sasa wewe utaka kusoeta ukakaa tao? Hapana, si huko ndio biashara zetu ziko. Biashara ziko huko lakini hii unaona maisha mzuri ni kwenda bio. Sasa tunaenda weekend basi. Ushikashike mchanga. Hapana, mimi mikono zangu babe siwezi. Ile nyumba, unaona ile nyumba ndogo hiyo? Ile nyumba ndogo ile ya nyasi hiyo. Ile nyumba ndogo ya nyasi hiyo. Wana wanapoma na hii mafia ng'ombe. Mbaya shika mafia ng'ombe. Hapana, mimi bibi nisizishike. Na kama utashika mafia ng'ombe. Sikia, kama utashika mafia ng'ombe utakosana. Hapana bibi. Mimi naenda kukuonyesha ile nyumba zinatengenezanga usafi. Hapana, si tushatengeneza hiyo. Sasa siwe pia unaanza kusoea maisha yako. Sasa tunatengeneza. Hapana, kwani uonyeshe uonyeshe huyo mwanamke. Mimi hapana. Usiyeshe ameta bibi. Hapana, mimi namuonyesha nini? Sinamfukuza, si ni kwangu, si nitafanya vile nataka, namfukuza aende. Hata akisema si ni sawa, si bora mimi yuko kwangu. Najua mimi siwezi kaa. Bibi kiendelea kuongea hivyo. Huyu mwanamke atarudi kwa hapo. Arudi aje. Si nitakuwa nimeweka security. Sasa unatoa ukienda hapo, uenda kwa hiyo nyumba ndogo, uchukue mavi ya ng'ombe, wewe pia uanze kuinama hapo, uanze kumfumu. Mimi siwezi. Weka hapo. Mimi siwezi. Sasa ukiswahili maisha hatari. Na hata unajua wazee wa boma wa nyumbani huko, watasema kweli, huyu biuzio bibi yake, kumbe alikuwa anachifanya tu. Hapana, si tunaendanga wakati kwana kuna harambe wanatuita wanataka pesa zetu, si tunaendanga. Sasa ni unajua watu hataki pesa. Pesa watu wanataka character ya mtu. Hapana. Naona. Mimi bora. Tu mama, wewe mama ndiye alikuwa kwa hiyo boma. Sikia. Au wengine mimi sina shida. Sikuweza kuelezea. Wewe mama ndiye alikuwa kwa hiyo boma. Alikuwa anafanya kazi zote. Si ni sawa, si tumempea kazi ya kufanya kazi zote. Ndio kumpea kazi, najua alikuwa amekaa kama bibi ozie. Na ndio maana tunaenda kumfukuza. Ndio acha kukaa hivi. Sasa tukimfukuza wewe pia utafanya zile kazi zenye alikuwa anafanya. Hapana, si tunajiri mtu mwingine. Si tumesema tunatafuta mwanaume this time round. Sasa this time round unajua bibi, mimi nataka bibi. Hata kama kutakuwa na mfanyakazi hapo. Unaona chuti tumefukuza huyo mtu. Nataka bibi mwenyewe pia. Mimi si niko huku tau. Na niko na biashara zangu zenye umeniwekea tunaangalia huko. So huko tutakuwa tunaenda weekend. Sawa sawa. Sasa wewe. Mimi pia nimeona wewe pia nimeona macho kuleta umama. Hapana, hapana. Hapana, sikia mimi kwanza. Sikia mimi kwanza. Mimi tunaenda kufukuza huyo mtu. Sikia kwanza. Naenda kufukuza huyo mtu. Na tunyome nguo zake zote.
So tatoma, lakini hata hizo za watoto wake zenye zingine nimempea za watoto wangu. Kitu kingine wewe na hiyo boma ukifika hapo utawale. Eh, lazima nitaacha nime utawala hiyo poma. Mbaka mbaka kwa kijiji nitapea au mavijana wanakuanga huko nitawapea pesa wa make sure. Wasiwai yona huyo mama around kwa compound yangu. Ndio, lakini pia uenda pia ufanya nguo chafu chafu kidogo. Ati fanya kilini. Hey babe, mimi unaona kana zaweza kuvaa nguo zinakaa hivyo. Hey babe, hapana. Actually unafaa unipe pesa na kwenda kununua nguo zingine hizi zinanipalia. Sasa nataka pia wewe bomo act kama bibi. Si ndio, si nina act. Unajua bibi si hata una act na pesa. Si lazima nikuwa hapo physically. Eh. Sasa wewe unataka tu kukaa. Si niko si bora ninafanya kazi ya huko Nairobi. Sasa David, mimi nicheze kama wasie. Unamaanisha? Mi ni wasi yes. Mi nakupenda. Hadi mimi nakupenda. Ikifika hapo, najua mimi ni mchanjezi. Ndadiri kama, tacheza kama wachezi yes. Ndafika hapo, tufuguse wa mama. Na mimi nanunaenda pale kwa petrol station, nywe kerosene na kiberiti. Lakini usifanya kitendo ya kuchoma nguo. Lazima ni chuma. Kitu tafanya tu. Unajua mama, unajua ni kuambia. Unajua mimi nakusaidia. Sasa wewe. Wewe ni bibi mzuri na wewe ni msichana mzuri sana. Unaplani kuwa madamu mwenzako? Hapana, unaona hizo manguo zenye nilimempea? Unaona mpaka vile ati amenona? Si ni kazi yenye tunamlipa? Kazi yenye hizo pesa. Ashai muona huyo? Huyo. Mauzoni ashakuona. Mimi sijai muona lakini tunamtumanianga nguo. Napeanga bwanangu nguo ampeleke. Yeye nimemwambia akienda kwa hiyo boma. Unajua huyo bibi nampenda lakini pia yeye anafaa chionyeshe. Sinya defu. Kifio kwa boma, ukifuguza mtu pia unakaa pale. Hata nataka tu nilitio mama mso. Hili niita. Akuje. Akuje aseme. Kwanza mimi ya aseme. Aseme hivyo bila aliseme. Nona. Aseme nikima. Ataka arudishe vitu sote. Nona. Arudishe logbook ya gari. Arudishe title ya shamba. Na watoto pia. Na watoto. Akurudishe. Hapana, mimi sina watoto wake. Kwa watoto, mimi sina watoto wake. Huyo alikuwa ni mfanyakazi. Huyo alikuwa mfanyakazi. Mimi niko na watoto. Hata amezalishwa na hao watoto. Mimi niko na watoto wangapi? Wanne. Watoto wao wanaokoto. Sina defu. Mimi niko na watoto wangapi? Wanne. Hata ni kumhurumia. Tunamhurumia. Nipata twins mara ngapi? Na wale wa mama twins tena. Mama duni simu gani? Na ndio je, sina defu mimi nakuambia kazi yako uifanye mzuri. Uifanye mzuri. Madam. Uifanye mzuri. Bana. Usifo uifanye mzuri. Usifanye uifanye mzuri. Mbona unafanya hivyo senior dev? Unaniharibia. Mzee, si nuri kuja hapo ukaniambia tena wewe. Mimi yo sijui. Huyu ndio bibi yangu. Na nampenda sana, ananipenda. Hadi mimi nakupenda. Sana. Huyu anataka kutuharibia. Ndio watu waona sasa. Mfute kazi hadi yeye. Tamfuta. Kama muharibika. Ni nini unaangalia sinya defu? Ni nini unaangalia hapa? Hata sijui na bila hata kuna kasimu sijui kana kaji. Hiyo huwa inatumika aje sasa? Nazanga kufanya kazi naye. Nitakuramba tu madamu. Sasa. Tayari nitafika. Naona mama. Ongea vile unaongea. Ne mama wili. Tafanya hivi. Sisi tuenda nyumba. Tuende nyumbani. Na before tuenda, nataka tuite huu senior devu na chidaidai hapa. Na tuyo mama alikuja hapa, akasema, mambo mingi sana hapa. Hakujui. Nataka akikuja. Mungu muonyeshe wewe nani. Nataka akikuja hapa, atupatie title ya shamba. Kila kitu yenye ako naye, akupatie. Mimi ndo unafaa unipende. Hiyo mali ni yako, kila kitu ni yako. Na mimi simtambui. Huyo sio bibi yangu. Huyo alikuwa nimemwajiri. Kila kitu alikuwa anatawala hapa kijifanya ni bibi yangu. Nitumia message amesema anakuja. Tanga hapo. Si umwambie tu hapo. Ene time. Tunaenda kwa biashara. Si tuko na mambo mengi sana. Kama amechoka na kazi anasema tu. Kuna mfungulia gate anaenda. Tunatafuta mwingine. Dev. Sasa naona umekasirika. Sio kasirike. Naona umekasirika. Ni kama unanionea wivu. Hata huyo bibi yangu namjua jina kwa. Sasa nitamjua aje kujaniambia. Wewe. Mimi naitwa bibi ya UCS. Hiyo inakutosha sawa. Mimi ndio ya class yako. Tieleze jina mzuri. Unajua jina yako ni tamu sana. Hapana. Afai kujua jina yangu. Anajua jina yangu kama nani?
Sasa na hapa alafu aende akatoa. Hapa nimekuja kukutambulisha kama bipi wangu wa kwanza. Chabio lazima ujieleze vizuri. Ndio hata huyo mwenye anajikinyangarika mwenye anasema ati sijui nini oh nina akimuita anasema jina yako. Naona ndio at least watazamaji wenye naangalia kwa TV ya senior def wanajua OCS bibi yake anaitwa hii. Sawa. Usiongee na madhara. Unajua lazingia mimi ni OCS. Na pesa inaishanga hata hiyo kiburi inaisha. Hata siku moja nasikia nimefutwa hii kazi lakini nile tu bugo mwelese. Ninaona. Nimwambie juu nitasikia vizuri. Nimwambie aje. Nimwambia. Mimi. Sinia defu. Nimwambia. Huyu ni bibi yangu. Nampenda sana. Na anaitwa Wilkista. Wilkista. Nampenda sana. Wilkista nani? Naitwa Wilkista Wanyonyi. Wanyonyi si ni jina ya mwanaume. Na nacho sasa ni jina yangu sasa ya nyumbani. Njoo kwetu nasema uko na jina ya kijiji. Sasa yani nimeongeza hivyo tu ni jina yangu sasa. Naona. Hii nyingine unasikia anga wekesa ni ya kazi tu. Kini jina yangu real naitwa Wenyonyi. Umeamua kuwacheti kama guru. Unamaanisha kusema hivi? Sinia deo. Wewe unaniharibia mama. Acha kunichomea picha. Nakwambia tu baby. Kutoka hapa tunaenda na kupata kazi. Si ndio? Sasa ufanye hivi, unaona? Nataka hivi. Mama anatama anapanga kukuja hapa. Na sipo. Atatuharibia dia atakuja. Akikuja hapa wewe pia usipo ati unaongea ongea ati ni kama chakula. Hai lakini si lazima. Ongea mwenye ongea tu ni kama mwenye nimekununulia pizza kwa kuku. Ongea tu na nguvu. Mwambie utaziri aje mtu. Mwambie achana pesa. Mwambie achana bwana yako kabisa. Utaziri aje mtu alafu akuje aanze kukuharibia. Sasa. Akikuta tu hivi. Mimi atanitambua. Mama huko ushago anajipanyanga sana. Nisha ambapo ndo kuifence kila mara. Tunamhurumia alafu anakuja kutufanyia hivyo. Wangapia unajua vile wamama wengi wanatafuta pesa huko ushago. Kibarua na hata. Kuja tumuone kama atatuambia na kuja saa ngapi. Nakuja saa ngapi juu anatuharibia time. Mbona nisaidie na simu yako? Mzee.